Umesikia mambo ya security tumeongea. Na tuko na shida ya boundary. Na boundary yetu ni very clear. Tuseme baina ya Garissa na Isiolo ni provincial boundary. Na provincial boundary haijawahi badilika. Ni ile ile ya tangu ukoloni. Kwa hivyo tunasema serikali ije kamili internal security waweze kuonyesha sisi hiyo boundary ilikuwa karibu ifanyike. Sijui ni nini ilitendeka wakati ule mwingine mwanzo wa hii muula ya hizi kise tam hii ya siasa. Mwanzo tulikuwa tumeenda mpaka Nairobi tukiwa pamoja, tumepiga nduru mpaka tukapewa tarehe ya Matiang'i kuja kuonyesha na kulaunch hiyo officially. Tunataka kurudi tena ili tusukume zaidi ili hii mambo ya boundary iweze kumalizika. Mambo ya watu kupigana, tumesema kwamba tutengeneze wazee ambao wanaweza kuhamasisha jamii pande yote mbili ya Garissa na ya Isiolo na ya Marti na ya Wajia na hata Merti na Marsabit na hata Meru na Isiolo na pia hata boundary hii ya Samburu, ili tuweze kila area tuwe tunahamasisha jamii waweze kuishi kwa amani. Jambo la mwisho ni kwamba